Mipango ya maendeleo ya Kirinyaga. Leo asubuhi nimeanza pale Sagana kwa sababu mnajua tulikuja tukafanya mkutano hapa. Ile ilikuwa tunaita economic forum. Nyinyi watu wa Kirinyaga mkatuambia muko na shamba hapa Sagana na mnataka hiyo shamba tuweke viwanda. Tuweke mpango ya export. Leo asubuhi mimi nimekuja pale na tumeanzisha mwaka uliopita tulipanga na governor wenu na county government na tukakubaliana tutajenga special economic zone hapa Sagana. Mapema mwaka huu mwezi wa tatu tuliweka pesa milioni 500 ya kujenga Sagana Export and Processing Zone. Simunajua pale Adiriva. Pale Adiriva tuko na Export Promotion Zone inaajiri watu 1040. Lakini tumesema hatutaki iwe kule Adiriva peke yake. Sasa tunalete Special Economic Zone ingine ikuje hapa Sagana. Tutafute nafasi ya ajira vijana 10,000 wa kutoka hapa Kirinyaga waweze kufanya kazi hapa Sagana. Mnanielewa jameni? Vijana wa hapa Kirinyaga mko tayari? Eh? Mko tayari? Leo vile vile tumeanzisha pale Sagana County Aggregation and Industrial Park, mahali ambapo nyinyi kama wakulima wa hapa Kirinyaga, mambo ya nyanya yenu, vitunguu yenu, mambo ya mchele, mambo ya avocado, mambo ya macadamia, mambo ya chai, kilimo yenu ya sukari ya kahawa. Hapa sasa Sagana, tutakuwa na county aggregation. Mahali tutaweka common user facilities ya kusaidia nyinyi kwa mambo ya agro-processing, kwa mambo ya value addition. Ili mazao ya Kirinyaga ikitoka hapa Sagana iende moja kwa moja mpaka supermarket hapa Kenya, kule ngambo na sehemu zote za dunia yetu hii. Yote sehemu kubwa ya nyanya ya Kenya inatoka hapa Kirinyaga. Na sasa hatutaki nyanya yenu tena iharibike. Ndio tumeweka hapa program kubwa ya storage, ya cold room, ya value addition. Ndio nyanya yenu ikitoka hapa itoke kama ni tomato sauce, itoke kama Neguo. Tunaelewana jameni? So hiyo mpango ndio nimekujia leo. Na vile vile mimi nimekuja hapa Kirinyaga leo kwa sababu ya mambo yenu ya masomo. Masomo ni kitu ya muhimu. Hii college mko nayo hapa imejengwa, sasa imekamilika. Lakini haina equipment ya kutosha. Mimi nimekuja na macho niangalie. Na nimeona kweli imekamilika. Sasa PS wangu yuko hapa anaitwa Esther Moria. Huyu PS namtuma China kwa wiki mbili, wiki tatu. Aende alete equipment ya Kirinyaga Central hapa, akuje aweke, ndio vijana wa hapa waweze kusoma. Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana, tunaweka equipment hapa ya 60 million. Vijana mnanielewa? Hapa niko tuna shida kidogo. Kidogo. Hapa shida ya hapa inahitaji wanafunzi 1,500. Lakini mnajua wanafunzi wangapi wako hapa? 150. Si mnaona hapo iko shida kidogo? Sasa. Hapa ngojea. Na mimi nimeshapanga tayari. Yule mwanafunzi yote anakuja hapa, tumekubaliana vile tutamulipia school fees.
Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio mlisikia mimi nimesema niko na makosa kidogo kwenu. Hawa wanafunzi, hawa watoto wako nyumbani. Nimemwambia PS, nimemwambia mwalimu mkuu, nimemwambia gitari mjumbe wenu. Nimeambia mpaka na MCA. Sisi tunataka vijana wakuje hapa, tuko na equipment ya kuwafundisha, tuko na pesa ya kuwalipia, wakuje wasome ujuzi, taaluma hiyo yote wanatafuta, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Nyinyi watu wa Kirinyaga Central, mnaniahidi wanafunzi watakuja hapa? Mutawalete? Lini? Mutapanga? Mutapanga na gitari? Bas, mujipange vizuri. Kwa sababu nataka munisikize watu wa Kirinyaga. Mimi sitaki ati ya kwamba wakati tunapanga vijana wa Kenya na ajira, ati vijana wa hapa Kirinyaga wako nyumbani, waking'edhia. Hiyo maneno siwezi kubali. Ama namna gani? Mutalete watoto wetu wakuja wasome hapa jameni? Ndio nisijenge nyumba kubwa kama hii. Tulete equipment hapa. Tumeajiri walimu. Tumeweka pesa ya basari. Tumeweka pesa ya loan. Lakini wanafunzi wamekosekana. Sio unaona hapo iko makosa? Ama mnaonaje? Mutajipanga? Mutajipanga? Huyu mama amesema kiangai tutajipanga. Bas, mimi nimekubali mtajipanga. Ya tatu, mimi pia nataka niwaeleze hapa vile vile. Tumelete kompyuta 50 ya kwanza, kompyuta 50 zinakuja zingine. Hawa vijana ambao wako hapa, tumewapanga tuko na walimu. Nimesema mambo ya internet, ndani ya mwezi moja iwe imefika hapa. Kwa sababu tunataka ile program ya digital jobs. Tumepata mama moja hapo anaitwa Winfred, anasema amepata dola ngiri tatu. $3,000. Nini mna $3,000 mna pesa ngapi? 1400. Hiyo 1400 ni pesa kidogo? Si inaweza kufanya kitu? Na inapatikana hapa kwa hiyo mambo ya internet. So mimi nawaambia vijana nyinyi wa Kirinyaga, tumekubaliana pia na mjumbe wenu, tunajenga ICT hub kila ward. Mimi nitaweka internet, huyu mjumbe wenu atajenga, tutaweka computer, tutaweka walimu, ili tupange hawa vijana na ajira kwa mambo ya digital jobs. Vijana wa hapa mko tayari? Vijana wa Kirinyaga mko tayari? Mnasema tupangane namna hiyo? So hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa. Kazi ya tatu nimekujia hapa ni mambo ya stima. Bado hii stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Si ni kweli? Na sasa nimekuja hapa kuambia hivi. Nimeanzisha hiyo mradi kule mahali ingine inaitwa Joyland. Inaitwa ilikuwa inaitwa? Gedhembo. Gedhumbu. Kuna mahali ingine inaitwa Gedhumbu, nyinyi hamjui, ni mahali ingine iko hapa chini. Hapo nimekuja kuanzisha mambo ya stima. Na hiyo stima mpaka ifike hapa kwenu. So tumesema tunataka watu wengine 6,000 hapa Kirinyaga. Tumewapatia ₺1,400,000 ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi. Na huyu Alex ambaye ni PS wangu, nimemwambia tuko na phase 2. Wewe phase 2. Kwa sababu wewe ni mudhoniwa wa watu wa Kirinyaga. Hiyo phase 2, ongeza kidogo ya Kirinyaga iende juu. Sindio? Na asipofanya? Simunajua vile mutafanya? Sasa niwaulize Kirinyaga. Kama mtu ni mudhoniwa wenu, sindio? Na ako na nafasi ya kuwasaidia, asipowasaidia, si nyinyi mnajua vile mtafanya? Si ule msichana mlimpatia mnaenda kumrudisha? Wewe utakosa bibi nani? Wewe jipange. Ama namna gani? Si huyu jamaa jipange na apange watu wa Kirinyaga, tuwakishe stima Kirinyaga. Nasikia tukiwakisha stima shetani atatoroka, atahama kabisa.
Tumeelewana Kirinyaga? Hiyo ni kazi ya tatu nimekuja. Kazi ya ine, mimi nimekujia hapa Kirinyaga, ni barabara yenu. Mimi niko na deni yenu ya barabara. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sinikulipa? Sasa nimekuja kulipa deni ya Kirinyaga hapa ya mambo ya barabara. Saa hizi naenda pale, kuna barabara ambayo inatoka kule Mutithi. Inakuja Kagio. Inakuja hapo mahali inaitwa Baricho. Inatoka hapo inaenda Getuya. Inatoka hapo inaenda Apana, Kimande ni wapi wewe? Inaenda Kagumo. Sasa hiyo barabara ndio nimekujia leo. Mimi naenda kuanzisha hiyo barabara na nimepata pesa ya kutengeneza mpaka ikamilike. Ngoja. Wewe wacha kuniharakisha. Kuna mtu hapa ananiharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Peleka mimi pole pole. Ama namna gani? Mimi najua hata hii barabara iko hapa mnataka itengenezwe. Si ndio? Si ndio? Lakini mnipeleke pole pole. Sasa mkiniendesha kama gari ya miraa. Ile ya mbio mbio. Wajia kidogo. So nimesikia hiyo barabara yenu inaitwa nini? Inaitwa? Inaitwa nini hiyo barabara mheshimiwa? Hii wanasema iko hapa nje. Eh? Eh? Bas, wewe gitari. Utaniletea maneno ya hiyo barabara ndio nipangie pia nirudi hapa nipange hiyo barabara. Neguo. Vile vile. Hata kule Mwea tumepata pesa ya kutengeneza barabara ya Mwea. Zingine hapa mimi nitarudi tena mpaka tuhakikishe ya kwamba Kirinyaga imebadilika na imebadilika kwa miradi na mipango ya maendeleo. Neguo. Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Na tunaigwidhania. Fio. Kabisa. Hebu ni wale wana nasema tumekubaliana. Basi, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Kirinyaga Central. Huyu mjumbe wenu bwana Gitari. Yeye nimekuwa na yeye kule bunge. Na ni mtu ya kujituma. Na ni mtu mungwana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga Central asante sana kwa kunipatia huyu mungwana. Iko tu niko na mashtaka kidogo kwake. Niko na mashtaka kidogo. Kwa huyu mtu. Huyu mtu ananisukuma sana. Please mwambie anipeleke polepole. Eh? Yaani ananisukuma kama wheelbarrow. Ati aweke pressure. Tafadhali. Sawa sawa. Mutamwambia anipeleke polepole. Ati hapana. Mnataka aniendeshe kama gari ya miraa. Mbio mbio. Ndio maneno ifike haraka. Haya, wacha nitajipanga basi vile ya kwenda hiyo mbio mbio yenu. Otherwise, watu wa Kirinyaga, mimi nataka niseme asante sana. Sisi wote tumeungana. Sisi ni jeshi moja. Sisi ni team moja. Kutoka governor wenu, senator wenu, mbunge wenu, mpaka na MCA. Sisi wote ni team moja. Neguo, mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Tuungane. Kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Munasema tuungane. Hebu nione wala wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi, mimi kwanza nataka nimuite naibu wangu, Deputy President, Bwana Rigiji. Awasalimie.